Na shirika la uhifadhi misitu nchini limeendeleza mpango wa kuokoa misitu tofauti, miongoni mwao msitu wa Mau na Cheptais kwenye maeneo ya Mlima Elgon. Akizungumza jijini Nakuru, kamanda wa misitu Alex Lemarkoko amesema kuwa ekari 13 zimeokolewa kwenye msitu wa Masai Mau miaka miwili tangu operesheni ya kuokoa misitu kwanza. Shirika la KFS limekuwa likifanya operesheni hiyo kama njia moja ya kulinda misitu nchini ili kuhakikisha kuwa Kenya imefikisha 10% ya utandu wa misitu baada ya agizo kutolewa na Wizara ya Mazingira na Misitu. People are attempting to change the land use from forestry to settlement, and we've been able to manage to recover more than 13,000 hectares in Masai Mau, which we are currently carrying out what we call sustenance operations. At the same time, fencing exercise is going on. We are almost 60% complete, and we hope that very soon the southern part of Masai Mau will be fully fenced.